بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ndugu zangu watazamaji wa Islam waumini karibuni sana katika kipindi chetu na channel yetu ya Sana TV. Leo mada yetu itakuwa vipi kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Istiqbal shahru Ramadhan. Kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwezi mtukufu wa Ramadhan ni shahrul adhim inda Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mwezi ambao wenye daraja kubwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika ummati Muhammad na nyumati zilizopita kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alizificha na akayaficha masiku akaitoa Ijumaa kuwa ni katika siku takatifu katika ummati Muhammad. Na akaficha miezi katika nyumati zilizopita akautoa mwezi wa Ramadhan katika miezi takatifu katika ummati Muhammad. Nyumati zilizopita walikuwa wakitukuza siku ya Jumamosi, walikuwa wakitukuza siku ya Jumapili, nyumati zingine wakitukuza siku ya Jumatatu, lakini ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukaja kufichua siku ya Ijumaa ikawa ni siku adhim indal muslimin, ikawa ni siku takatifu kwa Waislamu na waumini, ikawa ni Eid ya Waislamu na waumini. Na Allah subhanahu wa ta'ala nyumati zilizopita aliwafichia mwezi wa Ramadhan, ikawa watu wanatukuza shahru Rajab mpaka ukaitwa Rajabul Mudhar. Kabila la Bani Mudhar walikuwa kitukuza mwezi wa Rajab. Kuna nyumati zilizopita walikuwa kitukuza mwezi wa Shaaban. Kuna nyumati zilizopita walikuwa kiutukuza mwezi wa Safar. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameuficha mwezi wa Ramadhan ila kwa ummati Muhammad. Ummati Muhammad ukawa umepewa siri kubwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwezi mtukufu wa Ramadhan Allah subhanahu wa ta'ala ameweka mambo mengi katika mwezi huu. Inshallah ndugu zangu watazamaji, ni mimi ndugu yenu Abdul Hamid Hussein Khan, tutakuwa pamoja katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan na tuupokee kwa wema na kwa kheri na tusikilize yale ambayo Allah na mtume wake ametufundisha na ametuamrisha kufanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan na nini tumekatazwa kuyaacha katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Mwezi mtukufu wa Ramadhan Allah Subhanahu wa ta'ala ameifaradhisha Ramadhan mwaka wa pili wa Hijra. Baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhama Makka kwenda Madina akafaradhisha somo ya Ramadhan. Alifaradhisha somo Ramadhan ikashuka aya katika Qur'an baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alalladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mmefaradhishiwa, kutiba alaikumu siyam, mmefaradhishiwa saum, kama walvefaradhishiwa nyumati zilizopita, kama kutiba ala alladhina min kablikum, kama walvefaradhishiwa walokuwa kabla yenu, na nyumati na umma zilizopita, Sayyidina Musa, kina Sayyidina Isa, kina Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wa salam, kina Sayyidina Daud, Sayyidina Daud alikuwa na saum yake, kana yasum yawman wa yaftur yawman, alikuwa anafunga siku moja na anafungua siku moja. Kwa hiyo nyumati zilizopita zilifaradhishiwa saum na kila nabii na mitume walikuwa na saumu yao khas. Allah subhanahu wa ta'ala akamletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam saum ya Ramadhan akatuambia kutiba alaykum siyam, mmefaradhishiwa saum kama kutiba alladhina min qablikum, kama walifaradhishiwa walikuwa kabla yenu. Nini maksad ya rab, nini natija, nini matarajio yako ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi? La'allakum tattaqun, ili mumche Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika kukaribisha mwezi wa Ramadhan, kufahamu adhama na utukufu wake, lazima ujue malengo ya Mola kwa kwewe ndugu yangu Muislamu muumini. Nini Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia katika mwezi huu? Ndio maana tukasema tuongelee vipi kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Unaokaribishaje? Leo watu wanaokaribisha mwezi huu mtukufu wa Ramadhan kwa kumuasi Allah Subhanahu wa ta'ala, kwa kuvunja jungu. Kesho Ramadhan eti mtu anaita kikosi cha watu wenye kupiga ngoma,
cha watu wenye kucheza michezo ya kihanasa kwa ajili ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, eti kwa ajili ya kuingia katika shahrul maghfira, katika shahrul rahma, katika shahrul itqu minan nar. La, haiwezekani ukawa unamuasi Mola eti kwa kutaraji maghfira yake. Ni mfano wa mtu siku ya kiyama anasubiri kuhukumiwa, fulani bin fulani ingia peponi, alafu yeye anaweka sherehe ya kumuasi Mola subhanahu wa ta'ala. Ajaba, utawashangaza hata malaika siku hiyo. Kwa Allah amekuandalia pepo, alafu wewe unaandaa eti raks na michezo ya kikhabith na kutumia vinywaji ambavyo Allah ridhiki, eti unavunja jungu kuukaribisha mwezi mtukufu Ramadhan. Huu mwezi ni mwezi adhim, mwezi ndani yake rahma. Wa ausatuhum maghfira wa akhiru itqum minan nar. Mwanzo wake ni rahma ya Mola, katikati yake Allah anakufutia dhambi kumi la pili, kumi la mwisho Allah anatuachia sisi motoni kwenda peponi. Vipi unaukaribisha mwezi huu kwa kumuasi Mola subhanahu wa ta'ala? Na ametuambia tumefaradhishiwa hii saumu na Ramadhan kabla, kama tulivyofaradhishiwa kabla yetu, la'allakum tattaqun. Hapa ndio maksad na hadaf na malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi ummati Muhammad, la'allakum tattaqun, ili mje kumcha Mola Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyopokelewa na Sayyidina Abi Huraira radhiallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man sama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Rawahu Bukhari wa Muslim. Angalia hadithi nzuri, hadithi jamil, hadithi ambayo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu yangu Muislam, amekuletea wewe muumini uweze kumcha Mola, uweze kuitafuta pepo kiuraisi kwa ajili tu ya kufunga siku zako 30, kwa ajili tu ya kujizuia yale ambayo amekukataza Allah subhanahu wa ta'ala, na kuyafanya yale ambayo amekuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Akatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sawama Ramadhan, mwenye kufunga mwezi mtukufu Ramadhan, imanan wa ihtisaban, hali ya kuwa ni mu'min billah, anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, anamwamini Mola, amefunga siku zake zote 30, wa ihtisaban, anatarajia thawabu kwa Mola wake. Hataki thawabu kwa mtu yoyote, hataki malipo kwa mwanadamu, hataki watu wamsifie. La, amefunga Ramadhani yake kwa ajili ya Allah na namwamini Mola subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Man sawama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, anafutiwa dhambi zake zote zilizopita. Ya Rabb, angalia neema kama hii aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Ummati Muhammad, Bani Israel, ilikuwa kufutiwa dhambi lazima mtu ajiue, yani kama mtu amefanya zinao ya dhubillah au amefanya maasi makubwa aende akajiue ndio anafutiwa dhambi. Ilikuwa Bani Israel, nguo kama imeingia najis huwezi kuiosha na sabuni wala na maji katakatika na ukaweza kuifanya ibada, ilikuwa wakati wao unaikata nguo uitoe kile kipande kilichoingia najis ndio usamehewe ile najis iwe sasa haipo katika nguo. Leo ummati Muhammad unaambiwa tusema astaghfirullah alazim wa atubu alayya, rabbighfirli warhamni wa atubu alayya, tayari dhambi zinaondoka. Funga siku zako 30 utafutiwa dhambi zote zilizopita. Ndio ikaja katika hadithi nyingine ya Sayyidina Abi Huraira radhiallahu anhu aliopokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, as-salawatul khams, swala tano, waljum'atu ila aljum'ati warramadhan ila ramadhan mukaffiratu ma bainahuna idha tunibatil kabair. As-salawatul khams, waljum'atu ila aljum'ati warramadhan ila ramadhan mukaffiratu bainahuma idha tunibatil kabair. Hadithi hii rawahu Muslim. Swala tano, katika swala tano kuanzia salatul fajr mpaka isha, baina yake kila ukiswali ukaingia swala nyingine inakufutia dhambi ya katikati ya muda huu uloswali swala ya nyuma. Nimeswali salatul fajr nikakaa kuanzia alfajiri mpaka dhuhuri, mwanadamu mimi dhaifu, lazima nitakuwa na makosa nimeyafanya katika muda huu wa asubuhi. Nikiswali salatul dhuhur Allah ananifutia dhambi muda huu, subhanallah. Husubiri tena wewe ukae umlilie Mola, ukae upate masharti makubwa? La,
Nikisha swali salat al-asr, nafutiwa dhambi za muda wa dhuhuri mpaka alasiri. As-salawatul khams. Zinafuta dhambi ya baina kila wakati. Wal-jum'atu ila al-jum'at. Na ijumaa mpaka ijumaa. Nimeswali swala ijumaa kwa jamaa, nikahudhuria na khutba. Ijumaa wiki ijayo, nikiiswali tu, Mwenyezi Mungu ananifutia dhambi za wiki nzima. Wal-ramadhan ila ramadhan, mukaffiratu bainahuma idha tunibatil kabair. Inafuta dhambi baina yake kama mtu ataepukana na madhambi makubwa, kama mtu hafanyi madhambi makubwa ambayo Allah ameyakataza katika sheria, basi Allah anamfutia dhambi akiyafanya ya mambo. Swala tano, ijumaa mpaka ijumaa, ramadhani mpaka ramadhani. Hebu fikiria ukiingia katika mwezi huu mtukufu ramadhani ambao tutaupokea masiku machache mbele, ukianza kufunga tu Allah anakufutia dhambi zote za mwaka mzima uliofanya katika kipindi chako cha maisha ya mwaka wa nyuma, kwa ajili umefunga mwezi mzima wa Ramadhani. Na haya yote ni kuwa wewe umepewa hadia na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walikuwa wanatamani nyumati zilizopita wawe katika ummati Muhammad. Saidina Musa alayhi salatu wassalam ametamani awe katika ummati Muhammad kwa kuona fadhila walizopewa ummati Muhammad. Akisema subhanallah, anapandiwa mti peponi kwa ajili ya fadhila ya ummati Muhammad. Kwa hii Ramadhani, ndugu yangu Muislam, umeletewa kwa ajili ya kukufutia madhambi. Umeletewa kwa ajili ya kukupandisha wewe daraja. Siku ya kwanza tu ya Ramadhani, ujue nini maana ya Ramadhani. Nini fadhila za Ramadhani? Siku ya kwanza tu, usiku wake, awwal layla min Ramadhani, usiku wa kwanza wa Ramadhani, ambayo kesho ndio Ramadhani, leo tumeona mwezi au tumekamilisha mwezi, tukaambiwa kesho tunafunga Ramadhani. Ule usiku ambao kesho ndo tunaanza Ramadhani unaitwa Lailatul Nadhar. Ni usiku wa jicho la Mola Subhanahu wa Ta'ala, akimtizama mja wake kwa jicho la rahma, lam yu'adhibu abada, amuadhibu milele. Sasa usiku ule unamkuta Muislam anamuasi Mola, anakwambia navunja jungu kwa kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni haram, ndugu zangu wa Islam, hairuhusiwi. Usiku huu Mola anakutizama, na pale sasa ndio unafungua milango ya pepo na milango ya rahma. Ukiteleza ukamuasi Mwenyezi Mungu, ujue Ramadhani yako nzima umefeli, hutopata maghfira ya Mola. Jitahidi usiku ule uwe katika ibada, jitahidi jua linazama usiku ule ambao kesho ni Ramadhan, ndio unaanza kufunga kesho, ule usiku wake leo, basi uwe katika ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, usimuasi Mwenyezi Mungu. Muombe Allah akuletee Ramadhani kwa khairi na iondoke kwa khairi. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliosema, idha kana awwal laylatin min shahr Ramadhan nadhara 'azza wa jalla ilayhim wa man nadhara Allahu ilayhi lam yu'adhibuhu abada. Rawahu Bayhaqi, hadith iliyopokelewa na Imam Bayhaqi. Ikiingia siku ya kwanza tu ya Ramadhan, Mwenyezi Mungu anawatizama waja wake. Na mwenye kumtizama mja wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa jicho moja tu la rahma, lam yu'adhibuhu abada, amuadhibu milele. Ndio maulama wakaita Lailatul Nadhar. Ni usiku wa jicho la Mola, mwenye kuwatizama waja wake hawaadhibu. Uwe katika miongoni wa wale wenye kutizama jicho la rahma na Allah Subhanahu wa Ta'ala usiku wa kwanza wa Ramadhan. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufik, atupe ikhlas katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, tupokee kwa kheri na tuwage kwa kheri, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mwezi huo ni mwezi wenye kupuputisha madhambi yetu na kutufungulia kheri ya baraka ya mali zetu na riziki zetu na watoto wetu na ndugu zetu wa Islam, na kuondosha karb na kuondosha matatizo na magonjwa mbalimbali na mabalaa mbalimbali katika ummati Muhammad. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma barik lana fi Ramadhan wa inna la qiyam wa siyam waj'alna min al-utaqa wa nuqaha wa sulaha wa ujra min an-nar. Allahumma ajirna min an-nar, Allahumma ajirna min an-nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin.